kutoka na Kigoi. Na unaenda nini? Kalia. Ndio ya dhamiri ya ndugu mbona wasembese puha sisi ni marajao la dhamiri.
Madam Nesa, Madam Mia, Alexa,
Mwana wako Zakaria mamaye Antari Ndemi Madam Muhammad Ali Said mwana ajoli ni mkaume Madam Haifani Ali Said Madam Rahia Madam Rashadi mwana Siti Rashida Gracias.
Kawe uno. Le chivo la gara kana na uno. Li le mahara nzuri jana maliza no kwa sana. Mwezi nda kuna kwa sisi. Mara tibu la nzuri chini ya uno. Watatu wanhanga kuzungu kwa njia. Watu wana mali la nzuri chini kata kasa na kutoa. Yani abolo pia marati burani huko kaja kaza moga njoja senari jinsi haya kodiye mama sani ya kwa abu bisari na shafu kwenye sina kifungo ni wahi awakala wahi ya abu la mama mama na wanyamkanga sinikwe hana ya mweza baraka wa walauda honi wenya mkume waluta mjeni wanike wenya luna misizi wa pamonu na batemu wazemu kustaji ya edengi mzatancho nini mpawe mzatwa mwanadila mwake pamonu naraha Baneza hamba, masha kina zama zonzi. Eza hamba, masha kina isa zama. Apona mbeke mapesa, njeni kowe. Baneza hamba, masha kina isa hamba, apona mbeke mapesa mpogu. Mzazeta tumana, mzazeta lapana. Hanjofa ya kukuni. Sanjema na nyurajema. Mungu anuza sudambaye, mungu anuza bakambaye, mungu anuza kwa anani. Mungu anuza kumanamnamishu. Mungu anuza zihari wa bakarbodie. Bamje mwache tibakangu. Wada wali mungu wa wadaba. Mungu anuza kwa yesu. Mungu na mkangu wanu wa madame Lazari. Mungu na mkangu wa chikamada. Mungu na mkangu wa kine na kazani. Mungu na mkangu wa alisa kuna kata mamaja. Mungu na mkangu wa shupa. Mungu na mkangu wa alimisa. Mungu na mkangu wa mazani. Mchuri ya ni wa mjini funguni yeti chakazani. Mungu taoni anasikifu, mungu kama na mpia. Mana asa nijepani, jeko mana asa nipia kubani. Shaka mjua u, nesha soka nipanya uzimune ndeliani. Madigarecha, ya lona mana amina. Mungu taoni amana asani, mungu taoni amani asani. Mungu taoni amina. Mungu taoni amana kawabu. Mungu taoni amana janet. Mungu taoni amati atumani. Mungu taoni amana farida wa mabudu. Mungu taoni aseda wa amatina usufa. Yato amana farida. Na manaisha. Mana shamsia. Mana shamsia. Tuweke bani mana shamsia. Saya
Ngalizi mapija wele dawla 5 sur 5 of muni media sei kazaki suban shanga do kazamna ardro kupem babi samani ardro kupem babi atawandwa wazima pesa wakati yo Nigeria vubwe abungar tsauze samaha ni murudunga ora ndi makatsinda nwayo Orenga e barama jinu rirengerini ke e mana mswa tumjaje e rimanzao haina vana jingao. Ujo orenge zam. Abore mabianu kana ye na utsaoze imaji zai mudulu zitsar mwa YouTube ya 5 sur 5 fungu ni media. Abore de mana kangar mabianu kana ngar fanya mna pozim titi banda sinani.
Ninde wantu wawaze mapesa na bunga mjoka na kama tu amona ho gari kupe vanda sinanyi jiri njie wakati wa saati na insha Allah wakati mapesa juwazibu.